Ah, ndo nyinyi kutoka Kongo. Naam. Isaac, zungumza hapo sasa Isaac. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa la Mungu. Mimi namshukuru Mungu sana kwa kupata fursa hii ya kuja kutoa yale machache na makubwa vile vile Mungu ambaye nimetendea. Ndio maana katika siku ya leo msimama mbele yenu. Ni kwamba mimi historia yangu ni ndefu kidogo, ila sijui kama naweza kupewa dakika ngapi ili niweza kuelezea yale machache ambayo ninayo. Unatokea wapi? Mimi ni mkaji wa Kigoma pale Kibirizi ndo natokea. Na ndugu yako anatokea wapi huyo? Huyo ni baba yangu anatokea Kongo. Kongo. Mm. Alielekezwa na nani kutoka Amerika? Sijui anaweza akatoa. Mpe kwanza mike. Nani alikuelekeza kutoka Amerika? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kupata fursa hii. Ili kwa kuelekezwa kuja hapa Karagwe. Ndio. Kwa kupata uponyaji. Mm. Kwa kweli nimetoka hatua, nimepika hatua natokea Kongo Baraka. Kwa hiyo Kongo sehemu gani? Baraka. Diko mpakani Kivu. Ziwani hivi. Baraka ni kwenye ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika. Tuko kwenye mpakani tu hapa na Kigoma tu. Mko mpakani na Kigoma. Inaitwa Baraka. Inaitwa Baraka. Haya, alikuelekeza nani baba yangu? Kwa hiyo sio geni zaidi kusikia habari za huko. Mm. Kusikia habari za hapa. Mm. Tulipata habari kutoka huko kwani kuna mke wangu alikuja pamoja na dada yangu. Mm. Tulipata habari kwamba kuna uponyaji hapa Karagwe moto moto sana. Mm. Sasa walipoondoka wakaja mpaka kufika hapa Karagwe. Mm. Unajua safari za kutoka huko hatua kutoka huko kupita kwenye ziwa Tanganyika ipita kwenye changamoto nyingi. Mm, mm. Walipofika hapa kwa kweli huyo dada yangu alikuwa ameelemewa mno. Mm. Alikuwa hoi. Mm. Kwa hiyo alipata uponyaji hapa. Amen. Nafikiri walikuta wa walikuta hapa wa huduma wenyewe walikuwa hapa ambao waliwakuta hapa. Mm. Waliwaambia hapa utaratibu wote wakausikia na waambia kwamba mmeshafika hapa kama mna imani mtapona, Yusu yuko hapa. Mm. Basi naona sijui walifika kama ilikuwa wiki mbili ama wiki tatu. Mm. Wakapata uponyaji hapa kwa Yesu. Amen. Hapo waliporudi sasa kufika nyumbani wakatueleza habari sasa iliyopitika huko. Nikasema jamani, mimi huko Karagwe nitafika siku gani? Kwa kweli na mimi hivi nasumbuliwa na magonjwa ya kila mara. Hivi nimesumbuliwa na mishipa na niuma pressure nini? Nikasema jamani, huko Karagwe nitafika siku gani? Mm. Basi nikawa sina nauli ya kuondoka kwenda Karagwe. Mm. Basi nikakaa siku sio nyingi, wandugu wakajitokeza wakanisaidia nauli. Mm. Nikasema kwa kweli ngoja nifunge mkanda kwanza. Nikiingia Karagwe kweli nitapona. Ikifika Karagwe nitapona. Karagwe juu. Karagwe moto. Basi. Moja kwa moja mwezi wa sita tukafunga safari, tukavuka na boti, ulikuwa usafiri wa boti. Tukafika Kigoma. Baada ya hatimaye, mzee wangu unaitwa nani? Unaitwa nani? Esikambwe Simone. Aha, Esikambwe Simone. Yeah. Esikambwe, ulikuwa na shida gani wakati unakuja hapa? Naam. Shida yako ni nini? Shida yangu ilikuwa naumwa mishipa na nyuzi pamoja na na pressure. Na pressure. Yeah. Baada ya maombezi unajisikiaje sasa? Najisikia swali kabisa mwili wangu. Swali kabisa mwili wako. Jamani. Bomba kabisa, shwari kabisa, mshipa nimepona. Umepona? Nimepona. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu kabisa nimepona, kwa kweli najisikia raha sana. Haleluya. Hakuna maji wala mafuta. Hata sikuomba hata chochote. Ukuomba hata hela bure. Hebu timu ambio hapa tuone.
Ngoja kimbia hapo mzee wangu. Kimbia. Huyo Esekambwe. Huyo Esekambwe. Piga makofi wewe. Huyo Esekambwe. Huyo Esekambwe mishipa yote. Huyo Esekambwe. Huyo Esekambwe. Huyo Esekambwe. Huyo Esekambwe. Huyo Esekambwe. Huyo Esekambwe anatimua mbio. Esekambwe kutoka Kongo. Esekambwe kutoka Kongo huyo. Nimeona kwa jina la Yesu. Nimeona kwa jina la Yesu. Nimeona. Nimefunguliwa. Nimeona kwa jina la Yesu. Nimeona. Nimefunguliwa. Esekambwe Simone ametimua mbio hapa. Kwako nini tazama huko Amerika. Haya ndio unaenda kuyaona Arizona. Haya ndio unayaona Georgia. Hawa ndio unayaona Atlanta, I mean Texas kule Dallas. Haya utayaona Springs, Colorado, Denver. Usikose September nizamu ya Amerika. Kama unavyopona hapa na wewe tafadhali lete wagonjwa, alika jamaa na marafiki, ruka na ndege. Kama unalipa gharama mnafuata maji na mafuta makorokoro hayo, nizamu yako kulipa ndege kokote, mradi kama neema imekuja Amerika, fanyeni kazi ya Mungu, maana ni mchana, usiku unakuja. Amen. Tuonane uso kwa macho Amerika September na Bishop Robert. Esekambwe kutoka Kongo ametimua mbio hapa. Pige makofi tena kwa jina la Yesu. Amen. Sikiliza. Amepona bila maji wala mafuta, wala kuombwa hela, wala keki, wala matunda, wala chumvi. Ni kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yesu anaweza wezi. Haya, zungumza Bwana. Bwana Isaac Kashindi. Nimerudia tena, Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba mimi kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua zaidi sana ilikuwa ni pressure. Na pressure hiyo kwa hali ya utoto ninayo na maisha yangu ambayo naishi, yani niliona inifai, yani inifai kabisa. Ndio maana nikaja huko kwa mchungaji Robert nje kapata msaada 1, 2, 3. Lakini cha ajabu nilipofika tu pale mlangoni, nilipoingia ndani, maana nilikuwa najisikia kama vile hali ya sijui wanahitaji kwa Kiswahili ile mapigo ya moyo. Kiungulia. Okay. Na hicho kiungulia kilikuwa kiishi na kizani ukinywa uji baada ya muda kama unaitwa kiungulia lazima kitoke. Lakini nilipofika pale nje nikasikia kile kiungulia kimepungua kwa asilimia kubwa sana. Lakini kuna mengi sana ambayo yananitatiza na kizani kama mchongaji Robert anaweza akanipe muda kwa kuzungumza naye dakika kama 10 baada ya ibada, maana historia ni ndefu kidogo. Okay. Nitakuwa nimeshukuru sana. Ndio wewe ambaye ulitibiwa magonjwa ya ini bandama au sio? Ndio mimi. Ni kwamba ndio uzungumza. Tatizo nyingine ambayo ninao kubwa hadi sasa inanisumbua ni tatizo ya hernia. Okay. Na tatizo ya hernia hiyo ilinifanya mimi nitoke hata nje ya Tanzania nikaenda Afrika Kusini. Kuna mji pale unaitwa Pretoria. Na kuna hospitali kubwa sana ambayo inaitwa kwa Kiingereza wanasema Louis Pasteur, lakini kwa Kifaransa wanaita Louis Pasteur. Hospitali hiyo ni kubwa kimataifa, kuna madokta wakubwa. Na nilipoambia tatizo langu hilo, walisema kwamba hilo tatizo ambalo unalo kwa binadamu, kwa madokta wote tumetafuta utafiti, hiyo tatizo hatuwezi tukakutibu, na sehemu ya watu utakapokwenda utapata msaada, maana tumefanyia ufumbuzi ulimwengu mzima. Hiyo tatizo hii hatujaipatia nini ufumbuzi. Kwa hiyo ndo nimekuja kwa mchungaji Raphael apate kunisaidia na hilo.
Pia ninayo mengi tu ila hayo machache yatakuwa yametosha. Yesu anayo majibu ya ya maswali yako. Yesu atakusaidia. Nashukuru sana. Wameshindwa daktari South Africa. Yesu ni zaidi ya South Africa. Atakupatia ufumbuzi wa tatizo lako kikubwa. Mpe moyo wako, muamini, mtumikie. Sawa, nashukuru pasta, na nimesahau neno lingine moja. Ni kwamba unaona ile nchi nimeishi kidogo miaka kama 12 na nilipata vishawishi vingi sana kwenye ile nchi ya Afrika Kusini. Na nilikutana marafiki wabaya, maana mimi nilipotoka huko nilikuwa mdogo sana. Na pale ndo nimekuwa kabisa. Na marafiki ambao nimekuta, jameni, nchi zetu hizi zingine Mungu anaheshimika. Tunamsifu Mungu, tunapenda Yesu. Lakini nchi zingine hizo za wenzetu, Yesu wala hajulikani. Watu ni kama wanyama wamjui Mungu. Ila ninachoomba ndugu zangu, mjipige mikono vifuani kwa kumjua, kwa kujua neno la Mungu. Katika nchi zingine za South Africa watu wanaishi ni kama wanyama ndugu zangu. Na kizani kwa story ambazo naweza kuambia mnaweza mkashangaa. Ila napenda kusema kwamba Bwana Yesu bado ananipenda. Nimepita kwenye mikasa mikubwa, kwenye majaribu kubwa sana, kwenye vifo. Hawezi kutegemea, maana kule kuua mtu ni kama unachukua kuku unachinja nyuma ya nyumba, mtu sio kitu kule. Lakini nimemshukuru Mungu kwa sasa mpaka niko hapa, na nitumaini sana Mungu atazidi kunisaidia na matatizo yote ambayo ninayo haya. Mchungaji Raphael atanisaidia kwa kiwango kikubwa, na mengine ambayo nitakuwa nayo nitamuomba hata dakika 10 apate kunisaidia. Hallelujah. In private. Sana sana. Isaac amekulia South Africa, nchi hizo kama South Africa za wazungu na huko zingine watu wanaishi kama wanyama. Manake ukimruhusu akupe historia, yeye mwenyewe ndio alikuwa anafanya kazi za wizi. Wa kuiba kuku, kuchinja nyuma kwa ni kitu cha kawaida. Aliishi kwenye mitaani, maisha hayo magumu. Ukimpa nafasi ni hadithi ndefu. Amenusurika vifo, amenusurika maisha kadha wa kadha, lakini anatupa angalizo moja. Sisi tulioko huko Afrika tuna uhuru wa kumsifu Yesu, tunamjua Mungu. Tuende kifua mbele kwamba kumsifu Yesu kwa kuwa ametupa neema tumjue. Kule watoto wanaishi kama wanyama, watu hawamjui Mungu kabisa. Yesu hajulikani. Ukisema Yesu, anasema Yesu ndio nini? Ndio nani huyo? Ni Mungu wa wapi huyo? Hawamjui, ni kama wakati wa Farao. Musa anamwambia wape ruhusa, anasema Mungu yupi huyo? Hawamjui, wanaishi kama wanyama. Kwa hiyo hawajui habari ya Jesus, hawajui habari ya Yesu, hawajui habari ya Nizumbedu. Amen. Hawajui habari ya Mungu, mnamhitaji huko Yesu, Katonda sijui nani, hawajui. Wao wanachojua ni pesa. Mungu wao ni nani? Pesa. Kufanye kazi ndio maagizo ya watu wote, kufanya kazi. Ukipata pesa itumie unavyotaka, uwe huru kufanya unachotaka. Una uhuru, umeumbwa ufanye unachotaka unavyojisikia. Kwa hiyo watoto wanafundishwa mashuleni uasharati, wanawekewa TV kama hiyo, watu wanafanya ngono hapa, wanafundishwa kwamba ngono inafanyika hivi. Ukitaka kufanya tendo hili ni la starehe, Mungu ameliweka liwe hivi na hivi, lifanye hivi. Nilikuwa naongea na Stephanie kule Norway, anasema tunawekewa video shuleni, watu wanafundishwa, vijana wote, na wanapewa faraga kwenda kufanya, kujaribu. Kwa hiyo sasa wanaambiwa ni starehe tu, hakuna shida yoyote, mimba ingii ukifanya hivi, hapo naingia mimba, hapa ingii, tarehe hizi, tarehe zile. Kwa hiyo shuleni mwende muwe huru, msikae mnachoka choka, nenda mkafanye. Mwalimu anawapa faraga, watu wanaenda hivyo shuleni. Ulaya huko kumeharibika, wanaishi kama wanyama. Sisi huku tuna neema, hata tuna nafasi ya kumwabudu Mungu, lakini hatumwabudu inavyostahili. Njaa kituuma, tukitoka pale tukashindilia miogo na vyakula, tukija kwenye ibada tumechoka, tunasinzia, tumefumbata mikono kama tuko msikitini, tumeshika mashavu kama tuko msibani, tumelala kama tuko vitandani, tumekaa kama watu wanaosafiri kwenye basi. Hatuna ile shamla shamla kumpenda Mungu wetu, kumsifu, kumuinua. Tunaona shida hata kusifu. Ndimi zetu zimejaa uzito, akili zetu zimepumbazika,
kila mtu anawaza saa ngapi tutaondoka nyumbani. Pole. Neema uliyoipata itumie Jumapili siku ya Bwana, sahau habari ya nyumbani kwako. Waza habari ya kanisani tu. Ndio. Piga makofi na vigelegele. Na kuna ndugu zao kule Ulaya waliniambia, kuna ndugu zetu tumewatuma hapo kutoka Amerika, naomba waombewe. Jamani, ndugu zenu ndio hawa hapa, wameshapona, wanayo furaha. Ni kwa jina la back to you Isaac. Mungu naye mtumikia anaenda kuondoa hilo tatizo ambalo wazungu wameshindwa. Utarudi hapo kwa second time kueleza watu kwamba jamani, nimeenda South Africa, nimeenda ulimwenguni, hakuna majibu. Nimeenda kijijini Karagwe, nimekutana Yesu mponyaje. Kneel down. Yesu wa Nazareti, asante kwa jambo gumu la baba huyo Isaac, unaliondoa kwake kwa njia rahisi kabisa. Kupiga magoti na kusimama, ugonjwa huu kuanzia leo na ufuta na kuufunga kabisa kutoka kizazi chochote. Ufe. Uzima uchipuke, afya katika jina la Yesu. Amen. Ndio. Haya, ruka ruka mwe, kimbia hapo. Huyo Isaac. Huyo Isaac. Huyo Isaac. Huyo anakwenda Isaac. Amen. Walipotaka kuondoka hawa niliwazuia, nikasema mpaka mje tuonane. Nimepewa taarifa kwamba kuna wageni wetu tumewatuma huko. Msiondoke bila kuniona. Nimefurahi kusikia shuhuda zenu. Kama mngeondoka kabla ningesikitika. Kwa hiyo tutaonana tena baada ya pale. Bwana Yesu awabariki, tuketi. Una kwa ujumbe. Aya, mpe mike huyu ana ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karagwe moto, moto, moto. Karagwe moto, moto, moto. Kwa hiyo nina ujumbe. Ujumbe wangu ni kusema kwamba asiwe mtu kati yenu ajivune eti tunaponyesha wagonjwa. Yesu ndio anaponyesha wagonjwa. Lakini watumishi wa Mungu wajue kwamba kwa kazi wanazozifanya, naomba kwa Mungu awabariki sana. Na Roho Mtakatifu azidishe speed ili kwa kusukuma kurudumu ya injili. Lakini matumaini yenu mjue kwamba majina yenu inaandikwa mbinguni. Hai. Asante sana. Makofi na vigelegele. Ndio.